We have to dance. Wamama ambia jirani yako, dance for the Lord. Dance for Jesus. It's not about us. It's about Jesus. Amen. Come on, amen. Shangilia Yesu. Let's go. Let's go. Let's go. Mabega, mabega. Mabega kwa Yesu. Vigelengele na shango za Western. Yesu.
mushindi wangu na
Hallelujah.
Be prepared, because this is a conference
nafasi nzuri. Amen. Nataka kushukuru Mungu for the journey masses ambazo ametupatia, na nataka kuleta announcement vile tutafanya. Nataka kwa dakika mbili tumwambie Mungu asante. Hakika ni kwa neema tuko hapa. Hakika ni kwa mkono wa Jehova. Bwana ametusaidia umbali huu. Nataka kila mtu asichukue dakika moja tu, mwambie Jehova asante. Inua hiyo mikono yako kumwambia Baba tunakuenzi. Tunatambua ni wewe umetusaidia. Tunatambua ni wewe umetuleta umbali huu. Tunasema ni asante. Father, in the name of Jesus, we worship you and we honor you. Thank you for another opportunity that you have given to us this evening, our God, so that we are able to gather in this hall. Baba, tunakushukuru. Father, we thank Tukitambua you. Imegharimu mkono wako. We acknowledge that it has wewe taken your hand. Pamoja nasi. You have walked with us. Asante kwa safari zote ambazo tumefanya siku ya leo. Thank you for all the journeys we've made today. Asante kwa mkono wako wa nguvu ambao umekuwa juu yetu. Thank you for your powerful hand that has been upon us. Tunasema utukuzwe na uinuliwe Yahweh. We say be glorified and be exalted Yahweh. Sasa tunakaribisha uwepo wako katika kongamano hili tunaanza jioni ya leo. And now we welcome your presence to this conference that we are starting today. Kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi. That Lord, you are going to be with us. Tutakuwa na uguso wa Jehova. We are praying for your touch, Jehovah. Tutakuwa na mkono wa Jehova ukitembea mahali hapa. We are going to see your hand minister in this place. Ishara na maajabu na miujiza itatendeka. Signs, wonders and miracles shall happen katika kongamano hili. In this conference. Baba, tunakubariki. Father, we bless you. Asante kwa ushirika wetu pamoja. Thank you for our fellowship together. Asante kwa waunenaji wote. Thank you for all the speakers. Asante kwa wote wataundumu katika kongamano hili. Thank you for all that shall minister in this conference. Tunaomba ukawatie nguvu. Father, we pray that you strengthen them. We pray that you strengthen them. We pray for the word of the season. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Tunakubariki. We bless you. Na tunasema pokea sifa. And we say receive all the glory. Tumetutendea. Truly you have done it for us. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Baba, ni asante kwa jioni ya leo. Father, we thank you for this evening. Umetuandalia vyakula, tumeandaliwa vyakula na kunywa. Is food and drinks that have been prepared for us. Now as we take them with thanksgiving, we sanctify them by the word and prayer, even for the use in our bodies. Father, bless our food. Bless our water. We receive them with thanksgiving. And it is in Jesus' name we pray with thanksgiving. And the church say amen. Hallelujah. Tumshereke Yesu. Amen. Amina, amina, amina. Wow, wow, wow. Praise the name of the Lord.
your neighbor, mwambie it's good to see you around. Greet your neighbor, umwambie ni vizuri kukuona. Mwambie utabarikiwa kwa sababu ulikuja. Mwambie you're going to be blessed because you came. Amen. Amen. Our powerful and beautiful singers, you look wow, the Lord bless you. Waimbaji wetu wa nguvu mnapendeza, Mungu awabariki, mko sawa. Si kweli? Si wako sawa? Haya, tunaweza forget 1 minute. We can have our seats for 1 minute. To let the announcement ya jioni ya leo. So that we bring this evening's announcement. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Ili tusichelewe, tunataka kufanya hivi jioni hii. So that we are not late, this is what we want to do this evening. We want to go for dinner. Tunataka kwenda kula chajio. Within the next 30 minutes and or so. Kwa dakika 30 ama hivyo.